Masomo yanayofundishwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne ni 16, yani hisabati, kemia, biolojia, fizikia, kompyuta, Kiswahili, Kiingereza, fasihi za Kiingereza, Kifaransa, jiografia, historia, uraia, biashara, utunzaji wa vitabu vya fedha, elimu ya dini ya Kiislamu na masomo ya Biblia. Tahasusi kwa wanafunzi wa vidato vya 5 na 6 zipo 9, yani PCM, PCB, CBG, EGM, EKA, HKL, HGL, HGE na HGK. Hivyo kuwapa wanafunzi wigo mpana wa uchaguzi wa masomo na tahasusi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna msemo usemao mgaga na upwa hali wali mkavu. Shule yetu imepata mafanikio makubwa kimaendeleo tangu ianzishwe miaka 16 iliyopita. Na nitataja baadhi ya mafanikio haya. Hadi sasa shule imetoa wahitimu 898 wa kidato cha 4 na 720 wa kidato cha 6. Ukiongeza na hao wahitimu 132 wa darasa la kidato cha 4, tunapata jumla ya wahitimu wote kutoka shule hii kuwa 1750. Kati ya wahitimu waliotangulia, 99.8% walifaulu masomo yao katika viwango vya kuwawezesha kuendelea katika ngazi nyingine za elimu.